voto amat kwa sababu sisi kule Narok, watu wa Narok tumekubali serikali inaundwa kuanzia chini, watu wa chini wapate pesa na watu kutishinda kwile ambayo inatiririka. Tunaelewana watu wa hapa Naivasha? Na sisi tunasema amani, lazima amani iwe kwa hii nchi 2022, kwa sababu 2007 kulikuwa na maboromoko hapa hii nchi, na sisi hatutaki kama watu wa Kenya kwanza. Na sisi tunataka watu wa Naivasha na watu wa Kenya hii tuungane pamoja, tuunge serikali ya kesho, tuunge naibu wa rais Mheshimiwa William Ruto mkono. Asanteni sana, Mungu awabariki. Senator Mheshimiwa Didmas. Tumalize na Harambe. Watu wa Naivasha, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawakumbusha mwaka wa 2017. Ile NASA ambayo huyo mtu wa vitendawili alitumia kuania urais ilikuwa na shares ya shares ya DVD. DVD na weta wameondoa shares yao kwa NASA. Huyo mtu pia katikati ameondoa shares yake. Sasa imebaki ODM. Wameipaka rangi, sasa iitwe Azimio. Kama hiyo gari kubwa ambayo ilikuwa na weta na ma DVD hamukutushinda, saa hii ma DVD na weta wako pamoja na sisi. Hiyo gari imebaki mkebe, tutawashinda asubuhi saa 2. Raila atakuwa analilia huko kwake Bondo, akilia kwamba ameanguka. Enyi ndugu, sikizeni niwaambie ukweli wa mambo vile ulivyo. Etinga kaja mbele kuvunja vunja uchumi, kuleta leta fujo. Wana Kenya sasa wamekata wote wote, wanasema Etinga aende Bondo, aende afue samaki, Azimie na Azimio. Aya, aya. Mheshimiwa.